ambapo kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Charles Boniface Mkwasa Master amesema kikosi chake kimejipanga vyema kuibuka na ushindi katika mchezo wa leo dhidi ya Algeria. Mwandishi wetu Oscar Urasa ameandaa taarifa ifuatayo. Zikiwa zimebaki saa kadhaa kabla ya Taifa Stars kushuka kwenye dimba la taifa jijini Dar es Salaam kumenyana na mbweha wa Jangwani, timu ya taifa Algeria, kocha mkuu wa Taifa Stars Charles Boniface Mkwasa Master anasema maandalizi yote ya kuua wapinzani wao yamekamilika. Vijana mpaka hivi sasa katika kiwango kizuri na morali iko nzuri, hakuna majeruhi hata mmoja na wote wako vizuri kwa maana ya tayari kwa ajili ya mechi. Tunachaji 28 na wote wako tayari kwa ajili ya hiyo mechi. Lakini mwisho wa siku tutachagua 11 ambao watatuwakilisha na mimi nitakaochaguliwa watakuwa wote katika kiwango kizuri na wataletea mafanikio katika mechi kesho ambayo tunahitaji tupate matokeo mazuri. Nao wadau na mashabiki wa soka nchini wakiwa kwenye mitaa tofauti ya jiji la Dar es Salaam wamejawa na matumaini makubwa wakiamini kwamba Taifa Stars itaibuka na ushindi kwenye mchezo huo, huku pia wakifurahishwa na taarifa za ujio wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kushuhudia mtanange huo. Natumaini makubwa sana kutoka kwa timu yangu kwa sababu kuna kocha mzuri ambaye ni mzawa ambaye anaweza kuisaidia vizuri sana timu yetu. Kwanza wachezaji naamini kabisa watamuelewa. Na mimi nitafanya vizuri na kocha wetu mzalendo na mzee hapa kazi tu, nafikiri mambo yatakuwa sawa. Kimchukua bwana Samata na Thomas Ulimwengu ambao ndio watakuwa chachu nadhani ya timu yetu mbele. Kwa kama watakuja watafanya kama vile walivyofanya kwenye finali ya klabu bingwa ya Afrika, nadhani kinaweza tukapata kitu. Mapema Ijumaa asubuhi Taifa Stars ilifanya mazoezi yake ya mwisho kwenye uwanja wa Taifa utakaofanyika mchezo huo, huku wachezaji wote wakionyesha morali kubwa na utayari kwa mchezo dhidi ya Algeria. Taifa Stars inalazimika kushinda mchezo huo wa nyumbani kabla ya mchezo wa marejeano utakaofanyika Jumanne wiki ijayo, ambapo mshindi atapata nafasi ya kusonga mbele kuingia kwenye hatua ya makundi ya kuwania nafasi ya kucheza fainali za kombe la dunia mwaka 2018 huko nchini Russia. Mchezo huo utaoneshwa moja kwa moja yani live na kituo chako cha TBC1 kuanzia majira ya saa 10 kamili jioni. Mungu ibariki Taifa Stars, Mungu ibariki Tanzania. Oscar Urasa, TBC.